Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Braini 254. Karibu sana kwa channel yangu. Kuna story nilifanya 1 month ago, ilikuwa ya kuhusu kama ukiwa na shida, unaweza kupiga namba gani ya ukasaidika. Kama uko na shida kwa nyumba yako ya Mwarabu, unaweza piga namba gani ukasaidika. Nimeona comment zimekuwa nyingi, watu wanauliza namba, nikaona wacha nifanye video ndio niweze kuwaonesha, kuwapatia hiyo namba. Sasa kwa hivyo guys, kitu ya kwanza mimi nataka tu watch first, alafu subscribe chini ya picha yangu, like alafu comment. Kama nitakuwa nimekusaidia, ndio hata hii video isonge songe wengine pia waipate, wasaidike kama vile wewe umesaidika. Na ikiwezekana unaweza share kwa mwenzako, manange si rahisi kupata namba, lakini mimi nimekusanya, yani nimesearch hiyo namba mpaka nikaipata. Nimepewa na besti yangu wa huku Saudi, na watu washasaidika kupitia hiyo namba. Kwenye niko kwa group, watu washasaidika sana. Kwa hivyo guys, nilikuwa naomba kunipeana hiyo namba. Kabla sijapeana, wale wenye wakuona ile video ya kwanza, nilikuwa nasema kuna namba yenye unaweza piga ukiwa na shida yote kwa Mwarabu na ukasaidika. Bosi wako akaongeleshwa. Ama kama umemaliza contract, umemaliza na bosi wako unamdai miezi 2, 3, 4 hajakulipa. Si lazima mshinde mkisumbuana, mkivurutana. Unaweza piga hiyo namba ukasaidika. Na kama umemaliza contract, tuseme umemaliza, unadai huyo boss hajakulipa hiyo pesa yako ile unamdai. Na kitu ya pili, hataki uende nyumbani, hiyo namba inaweza kuwa usaidizi wako sana. Manake hata asipokulipa, kama yeye mwenyewe hataki kukulipa, akipigiwa simu ni lazima ataogopa na atakulipa. Sasa guys, kitu ingine ngependa, kuna msichana best yangu mwingine alinifuata. Ikiwa wewe umemaliza contract ama pengine umebakisha miezi 4, 5 na huo boss wako sasa hiyo anaanza kukusumbua na mshahara, hataki kukulipa, fumilia kidogo tu umalize hiyo contract, lazima atakulipa hiyo pesa yote. Kuna besti yangu kwa hiyo video niliwaambia bosi wake alikuwa anamsumbua na kulipwa. Alikuwa hataki kulipa. Lakini wakati nilimpa hiyo namba, wakati tu nilimpa hivi, alikuja akachukuliwa. Nikawaambia kuna deportation yenye si kama ile sakanya, si kama hiyo. Sijui inaitwa sakanya ama sakaji. Sijui. Kuna deportation kama hiyo sakanya. Si kama sakanya kabisa. Hiyo deportation unapelekwa wale wenye wamemaliza contract na hawajalipwa. Hiyo deportation inapelekwa wale wamemaliza contract na hawajalipwa. Wakishapelekwa pale unaweza kununua vitu hata noon. Kama pengine ulikuwa hujajipanga, unaweza toka hapo, unaweza kuchukua simu yako ukaingiza hata bank, hata hizi mabanki za nguo. Yani unarudi Kenya kama mwenye tu umetoka kwa contract, bosi wako amekusafirisha. Yani kila kitu, na hata kama kuna vitu zako umeacha kwa huyo bosi wako, itabidi atakuletea pale pale. Na hata ukikaa pale mwezi akikutafutia ticket, manake kuna wengine wanachelewa. Huyo bosi yangu alimaliza 1 month, huyu msichana mwenye nawaambia alimaliza pale 1 month. Hiyo mwezi atakulipa, hiyo mwezi analipa chakula. Imagine wanakula vizuri, hata huwezi kujua kama hiyo ni deportation. Yani kumzuri kabisa. Sasa ndio nikasema, ukitoka ukienda pale kwenye hiyo deportation, unaweza kununua vitu zako online. Kama ni pesa unadai huyo bosi wako, atakulipa. Serikali ya Saudi haidhurumu, lakini hao Waarabu wenyewe ndio wanapenda dhuruma. Lakini serikali iko sawa, hao watu ndio wanapenda kudhurumu wafanyikazi kwa pesa. Kwa nini? Lakini safari, unajua saa hii si kama ile 2020 huko. Sasa hii mambo imebadilika, vile unaona vitu zimechange Kenya, ndio pia Saudi vitu zimechange. Kwa hivyo guys, unachukua hiyo namba ukiwa na shida, isevu vizuri. Mimi naibembelezanga, niliandika hata mahali, manake unaweza kuweka kwa simu alafu ikazima,
simu ukakosa kupata hiyo namba. Kwa hivyo ni muhimu kukuwa na hiyo namba, unapatia mpaka rafiki yako, mtu akae nayo. Uwezi kujua, unaweza kuwa umekaa na Mwarabu miaka 4. Ukichukua tu ile nini story ya Maureen. Amekaa na Waarabu wake siku nyingi, lakini mwisho akienda walimfanyia vitu huko. Kwa hiyo uwezi kujua kama ni mzuri ama ni mbaya. Unajuanga siku ya kuenda nyumbani. Sasa ndio hivyo nimesema, kama umebakisha hata miezi miwili hataki kukulipa, vumilia, usitoke upeleke kwa ofisi. Ofisi watakuzungusha sana. Usitoroke uende hata kwa ofisi. Kaa hapo, pige hiyo namba, wakuja wakukujia, wakupeleke, bosi wako atakuletea pesa yote. Anakudai na mwezi ukikaa hapo bure bila kulipa. Ukikaa hapo bure hujafanya kazi, hiyo mwezi unaingiza pesa. Kwa hivyo guys, tukue careful kwa hizi vitu. Eru ukue tu na hiyo namba, alafu Mungu akusaidie. Na kitu kingine guys ni maombi. Hawa watu wanatakanga maombi. Usione wanaenda asubuhi, mchana, jioni kuomba. Ukafikiria nini? Wewe ukiwa na maombi yako, na hao wakiomba miungu yao unaishinda. Kwa hivyo guys, kitu ningewaomba, ushare tu hii video, pengine mtu mwingine anaweza kuwa ako na shida. Watu wako na shida. Nimeona comment nyingi. Sasa nikaona wacha nifanye video ili niwapatie. Sasa wale wenye walikuwa wajui hiyo namba inatokea na wapi, nafikiri nimewaeleza. Nilikuwa nimesema nitaipeana. Sasa guys, wacha tuende kwa hiyo namba. Wacha nikusomee 50 07 55 060. Nafikiri umeshika. Kama unaweza kuweka hiyo, kama ni +966, lakini sidhani kama unapiga huku unaweka kodi. Nafikiri unapiga direct, kama mimi napiganga direct kama nataka kusaidia mtu fulani hivi. Kuna mtu mwenyana, pengine mtu amepatwa na shida na ana laini ya Saudi, ana laini ya Kenya. Sasa hii unajua kupiga kwa Kenya itakukula pesa mingi sana. Sasa eri utumie tu laini ya Saudi. Kwa hivyo ni 50 07 55 060, namba ya Saudi. Hiyo namba usiwahi sahau, andika mahali. Simu inaweza kuzima, lakini karatasi kama umeandika pahali, hata kwa zile contract zako ukiandika hapo, itakusaidia guys, itakusaidia. Kwa hivyo kama uko na story yote unaweza kuniambia. Kama uko na swali dadangu, niulize, mimi niko hapa kwa ajili yako. Niulize swali alafu mimi nitakujibu. Subscribe, like, comment, ni support guys, ni support. Ukishare hii video, mwingine akiona atasaidika kwa hiyo namba. Sasa guys, mbarikiwe. Lakini kitu naomba, unaangalia video alafu na subscribe. Na kama sijawahi fika, umefika kwa channel yangu na sijafika kwa channel yako, ni comment hapo chini, mimi nitaingia, nita subscribe, nita like, nita watch video zako. Tuinuane wale wenye tuko chini. Guys, tuko 1500, 600, 2000 hapo. Simbarikiwe. Mshinde poa, mlale poa, mwamke poa. Mungu awabariki. Bye bye.